Yes, hii ni Malebee TV na tupo pamoja na wewe katika taarifa mbalimbali za kimichezo, na katika taarifa ambayo ina trend katika ulimwengu wa soka inawahusu wachezaji wawili wa kike ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Namzungumzia mshambuliaji nyota wa klabu ya Chelsea ya wanawake Samantha Kerr pamoja na mchezaji Christy Mewis ambao wameposti picha ikiwaonyesha kwamba wanatarajia kupata mtoto mwaka 2025. Yes, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Samantha Kerr ni mshambuliaji kinara wa klabu ya Chelsea na mchezaji maarufu sana kwenye soka la wanawake, na anaonekana kwamba yeye ana sifa za tabia za kiume ambazo imepelekea kwamba mwaka 2023 aliweza kumchumbia mchezaji Christy Mewis ambaye ni raia wa Marekani, mshambuliaji ambaye anaichezea klabu ya West Ham ya wanawake. Na katika picha ambayo walipost September 2023 ikimwonyesha Samantha Kerr akipiga magoti kumchumbia Christy Mewis, ambaye Christy Mewis alimkubalia Samantha na wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Sasa kitu kilichozua gumzo katika mitandao ya kijamii ni picha ambayo inamuonyesha Christy Mewis akiwa ana tumbo linaonekana ni mjamzito, huku caption iliyoandikwa na wawili hao ikisema kwamba Samantha Lewis baby coming 2025, kwamba mtoto wa Samantha na Mewis anakuja mwaka 2025. Sasa wadau wamekuwa kijiuliza kwenye comments pale duniani, wanajiuliza kwamba imewezekana vipi kwa wawili hawa ambao wote ni jinsia ya kike kuweza kupata mtoto. Sasa kutokana na tathmini ambayo tumeifanya na wataalamu wetu wa masuala haya, wametuelezea kwamba njia iliyotumika inaitwa IVF, ambayo ni njia ya kupandikiza mimba kwa mwanamke, ambaye mara nyingi inatumika kwa wanawake ambao wanashindwa kupata ujauzito. Kwa kinachofanyika pale katika njia hii ni kwamba zinachukuliwa mbegu za kike, zinatolewa na kuwekwa katika maabara, huku zikichanganywa na mbegu za kiume ambao zinafanyiwa kitu kinaitwa external fertilization, na ndipo hapo ule mchanganyiko unarudishwa katika mwili wa mwanamke, katika ule mfumo wa uzazi wa mwanamke, na ndipo unaweza kutunga ujauzito. Na hii njia imekuwa ikitumika sana duniani, na njia ambayo siku hizi inatumiwa na watu wengi duniani, hasa wanaofanya hii mifumo ya LGBTQ, yani mashoga pamoja na watu wa transgender. Sasa hii ni Malebee TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Gerald Lufumbi, unaweza kaniita Soso mchambuzi under 20. Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.